Habari hapo vipi? Kwema kabisa. Za kupendeza. Samahani, nauliza tunaona mambo ya dalali. Dalali. Nini kama bahati nzuri kama umekutana na dalali professional? Na wewe dalali? Ala. Nini mimi nzima lote hiyo, wananifahamu vizuri mimi kama dalali professional. Umefika. Usiona shaka, nataka kini nyumba, nyumba, yani nyumba iwe nzuri. Usijali halwa, ana kwa mimi kamilika. Haya. Yani dadangu usijali. Yani hapo vitu kuna. Undo maneno maneno mazuri haya. Unaona balaa hili? Kuna mboga mboga nyingi. Mahaba kidogo, mahaba kidogo, unapata kidogo haluka. Yani unapunyala unasuzika moyo wako. Ushafika karibia kiasi. Ndio ni halwa hii. Ndio huko. Ndio ni mambo mazuri haya. Go for another. Haijanipendeza kabisa, siwezi mimi kukaa. Aha! Nimekumbuka dada kuna nyumba nzuri hiyo ambayo ya mjomba wangu. Yuko kukina kila kitu ndani. Ah! Njoo nimekumbuka. Eh! Wewe ndio mama mzuri hapa. Huko ndio mpanga. Ndio mama mazuri haya. Jumbe. Ndio Hia ina kila kitu. Mwana ina ngazi ngazi kidogo na mwana. Hata ukijikwa hivyo. Kaka, wewe ni dalali kweli wewe? Hala. Mimi professional. Mimi professional naleta kwenye manyumba mabovu kama haya, manyumba sio leka nyumba yenyewe ilijezea kwani nilipolipo tu. Kweli? Ndio wewe sasa tabla wewe. Hii nyumba mimi imetulia kabisa na ina hello ina mambo yote yamekamilika. Rapasti hivyo simama, kila ngazi hivyo tulia. Take shit hivyo kaa hivyo tulia. Isigano ulivyopendeza dadangu na hiyo nyumba. Ah! Rangi kwanza nguo rovaa mpaka viatu. Dada wewe. He? Vipi unapendeza nayo na hiyo? Yaani sina ninachokea. Yaani kwanza ninakushangaa kwa sababu mazingira yanakuelekeza tofauti na unakoleta. Ah! Kwa hiyo unataka nyumba ile yenye hali ndani yake. Nikumbuka dadangu. Kuna nyumba ambayo unachosha. Sikiza vizuri. Chato ni jani ipi unanichosha unajua? Sikiliza, nimechoka na nipotezea muda. Nyumba yenyewe mapaga haya unaleta kuna pagala. Umesikia kaka? Basi kama hivi basi tena wako wako. Eh? Tajenga. Bora ndo safi tabala. Wow. Ujanja mwingi mbele kiza. Hapa apite mtu. Yaani ukitaka kujua maarufu ama ukitaka kuona mtu anakata anafunza ndo mimi yani. Yaani mtaa mzima unanijua mimi nani? Wauni! Wapolo wapolo! Tulia! Nataka kuvuka ndio hapo. Yaani ukisikia wauni sasa nachola mstari ukivuka kazi una wewe rudi nyuma. Dada usinitibue. Nachola mstari wako upite. Pita kama wapolo yani ukisikia wauni! Wauni! Wapolo wapolo! Wauni! Wauni! Ah! Hey. Uyo! Bamba! Ah! Aka mimchunga! Hallelujah! Ah!